Wewe ulikufa wewe? Mimi sikufa kaka, bali Matulanga aliamua kunitoa kafara na kunifanya niwe msukule ili apate utajiri. Matulanga? Ndiyo, naomba nisaidie. Sasa nakusaidiaje hapo dada? Nenda kwenye nyumba ya Matulanga, utakuta chumba kina nyota. Ingia kwenye hicho chumba, utanikuta mimi, kisha piga kelele kwa kuniita jina langu. Hapo utakuwa umeniokoa. Nenda. Samahani brother. Unanikumbuka? Oh. Rafiki yake na shemeji, sio? Ndio mimi. Mambo nisamee ndugu yangu, vichwa vina mambo mengi sana. Najua. Niambie. Samahani, nilikuwa na shida na Joel. Natafuta sana unasema kitu gani? Ni kweli Joel line yake ilipata changamoto kidogo kubadilisha. Swala la kufanya, weka namba yako hapa nitampatia na zaidi atakupigia. Okay. Bwana nani? Okay. Basi nitampatia atakutafuta. Haya. Sasa shemu, sisi hata tukikimbia, wewe jimoya tu hapa uwanjani wako. Ndugu wangu, twende tutoke. Amna dada, nyinyi nendeni tu. Leo siko vizuri. Tutaenda siku nyingine. Haya, ngoja sisi tuende tukale bata huko. Ibaki hapa nyumbani. Simekataa kutoka. Ndio mwache mzee amesema anajisikia vibaya. Simwache pumzike. Haya. Bye jamani. Sabra, mambo poa. Sabra, mbona kupigia simu zangu pokea message ujibu? Kuna nini mama? Amna. Sabra, who this guy? Anakuja anatoa respect upande wako. Ngali na mimi ananiona. Huyo ni kaka yangu. Anaitwa Joel. Joel, nice to meet you. Bye. Mapenzi yamejawa na usaliti, watu wapendani, visa vingi, unayempenda hakupendi.
dada yako achane na Matulanga, la sivyo atakutwa na matatizo makubwa sana. Sasa mbona umelala tena afu umegeukia huko? Kwa inamaanisha leo tena sitakutana naye kimwili. Baby. Sasa mbona unageuka huko tena? Leo sipo sawa. Kwa inamaanisha Matulanga, kwa nini unanifanyia hivi? Kama unipende si uniambie tu. Mimi pia ni binadamu, sio mgomba. Kwa nini unanifanyia hivi? Au mimi kosa langu ni lipi? Baby, niliona nataka nani na wewe. Moza, nishakwambia leo mimi sipo sawa. Ukiendelea na usumbufu nitakupiga na mahusiano yetu yataishia hapa. Chiki, umefikia hatua ya kuleta wanawake humu ndani, si ndio? Sasa kama unataka kama nifanye nini? Wewe ndio mwanamke Sonia asiyeweza kushika ujauzito. Wewe dada, naomba utoke nje. Wewe ona mamlaka yote ya kumwambia atoke nje. Au sikia, mimi nakula chumbani na mrembo wangu. Wewe utaenda kwa chumba chake. Karibu sura pumbavu. Wewe sasa tu nini hicho? Labda ni vipimo vya HIV bwana. Vya nini? Labda mimi nilitamani sana tujue kwanza afya zetu, alafu mipango yetu ya ndoa ianze mara moja. Chuma, haya mambo ya kuandaana sio kukurupuka. Wewe niandae afu tupime next time. Ila sasa hivi mama mwenyewe ananisubiri nyumbani, kuna wageni. Kwanza ni request mimi niondoke. Sawa.
Mbona kila kitu nahitaji ni kuandae, kwa nini jambo baya la kujua afya zetu? Chuma, nimesema sitaki. Kama utaki basi. Fungu yenu hapa. Nifungulie mlango mimi niondoke, mnachelewesha tu hapa. I'm sorry. Kilichotokea jana, zile zilikuwa ni pombe tu. Nimekusamehe. Yeah. Mbona umekuwa kirahisi kiasi hicho? Kwa nini ulikuwa unatakaje? Kwa nini umenisemea kweli? Amekutwa nini? Hebu mwamshe. Maudodo. Mama nini? Sitaki niondoke. Ana tatizo gani? Wewe alikwambia yuko sawa. Hebu mfuatilie. Muulize ana shida gani. Amezingua. Yuko sawa. Hata mimi singekubali kupima mbele ya mpenzi wangu. Yeye alikuwa anajua mimi ni mgonjwa. Dokta, sasa mimi nifanyeje? Na ningalitamani sana apime ili ajue kuwa yeye sio mwathirika. Cha kufanya, umbembeleze. Kisha umuombe msamaha. Alafu jitahidi umuite kwako. Akifika, niambie, mimi nitakwambia nini ufanye ili agundue kwamba sio mwathirika. Okay, enjoy your time.
Nisamehe sana ndugu yangu, nilipoteza simu na kama unavyojua kwa laini hile alisajili Sonia, hivyo sikuweza tena kuipata. Usijali rafiki yangu. Vipi lakini maisha yako lipo? Sio mbaya, yanaenda mdogo mdogo. Wewe unasema che nini ni saa kali, nyolo na ng'aa. Kuuza maji tena utaki yani. Na vipi kuhusu mtoto anaendeleaje? Mtoto wangu bwana alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Na mpaka sasa hivi bado naendelea kumtafuta. Jeli, mimi nafahamu hapo mtoto wako alipo. Na Sonia ndo alimchukua kwa kumficha kule. Yuko wapi? Kwa kina Moza. Okay, asante sana kwa taarifa. Sasa wapi tena Joel? Ngoja nielekee huko, utakuja kwa wakati mwingine. Wewe Joel. Joel. Jamaa anapitia wakati mgumu sana kuhusu mtoto wake. Hadi namwonea huruma yani rafiki yangu. Mtaalamu Maida ananisumbua. Kuna muda kufukuza wageni wangu tena kwa kuwachapa viboko. Pia nimeota ndoto mbaya sana juu yake. Hivyo nimekuja naomba niangalizie kuna nini kinachoendelea. Maida hapendi wageni, hususani wageni wa kike. Hakikisha nyumbani kwako afiki mgeni yoyote wa kike, na pia huwa hapendi manukato. Hapendi kusikia harufu ya perfume wala harufu ya sabuni zinazonukia. Mtaalamu, mbona kuniambia hivyo mapema? Hivyo ndivyo hali halisi, na endapo ukakosea masharti litakukuta la kukukuta. Sonia, mambo. Moza yuko wapi? Ametoka hapa, yuko Mabodo. Kwa hiyo yeye ndo kamtoa mtoto wangu nje, si ndio? Ameenda kuchukua maji, ameniomba nimwangalizie mara moja. Naomba kanitie sasa hivi. Jamani, mtoto kweli jamani, ameweka lafu. Hawajamsuka. Kuna mfanye? Nilikuwa nahitaji kuishi na mtoto wangu. Unasahau kuwa ulimkataa kipindi ambacho hujui atakula nini wala ataishi vipi. Imagine ukikuta amekufa, ungeiona hii sura? Ungeiona hii sura kuuliza? Sonia, kwa nini ulimfanyia ukatili kiasi cha mtoto? Afu leo kirahisi unakuja tu unamtaka mtoto. Tamka basi kuanzia leo. Sina mtoto yoyote leo sana Sonia. Joel! Hata mamadha wako wengi weleweki, wanatoka na watoto zao bila kujua, na uchawi umekithiri, ushirikina